a Sunday school teacher like Peter. And then we were singing, if you're happy and you know, clap your hands. Yeah, yeah. If you're happy and you know, shout hallelujah, hallelujah. We were young. But I thank God for this far. Amen. Amen. Hallelujah. As our technicians are working for my wireless microphone or headphone and microphone, I will keep on continuing. Hallelujah. Praise the Lord. Taendelea. Basi kule muliko, katika inchi zote muliko, ama pengine huku katika inchi ya Kenya, katika majimbo tofauti, popote ulipo na kukaribisha katika ibada hii ambao ni ya kwanza. Huyu ni mtume Daktari Kaloe wa kanisa ya JRA Ministries International, mwanzilishi ambao Bwana amempa maono ya kanisa hii. Yawezekana tukaonekana wadogo kwa sasa, lakini tushaanza kukuza mataifa mbalimbali. Na popote ambapo ulipo unaniandikia, mimi napitia ugonjwa wa pressure, mimi napitia haya na yale, basi nikwambie kunaye Mungu ambaye ujibu kwa wazi. Yawezekana unaniandikia tujuani, lakini kunaye Mungu ambaye ninaabudu, yule Mungu lazima atakufikia. Kwa hivyo nakushukuru wewe ambao umenishikilia kwa kunifuatilia na hata kutaka kujua ni wapi tunafika, na wakati hatuko kwenye mitandao basi unatuliza. Wacha Bwana akubariki. Nimeona mke mmoja, tumebarikiwa na watoto 3. Bwana akubariki. Makanisa yote mbarikiwa, wachungaji wa kweli wabarikiwe, na wale ambao wanapanda madhabahu zisizo za Bwana tunazisambaratisha kwa jina la Yesu na kutingiza misingi yao, ili Bwana na jina la Bwana liinuliwe. Akaambiwa Gideoni ya kwamba ngoa na ubomoe na mizizi kila madhabahu zote, na ili ukapande. Unapong'oa unapanda. Sisi kazi yetu ni kupanda, ni kung'oa na kupanda. Hakuna madhabahu ya giza itasimama, iwe ni Illuminati, majini, devil worshiping, yeyote ile, hata uchawi na uganga, hatutakubali karibu na sisi. Aidha waokoke ama waondolewe, na Bwana ataendelea kutetea watu wake. Kwa hivyo wale walio hapa, Bwana wabariki kwa kujitia ama jitihada zenyu kwa ajili ya kujipeana na kutumikia Bwana. Najua hakuna malipo, lakini kunaye Mungu ulipa. Bwana awabariki zaidi. Amen and amen. Amen. Ni wangapi wamekuja na Biblia zao? Amen. Amen. Ni wangapi wamekuja na Biblia zao? Nyoshe kwa ishara ya mkono wako Biblia yako. Nyoshe kama umekuja na Biblia yako. Amen. Amen. Zipora, Bible yako iko wapi? Bible, your Bible. Jumapili kuja na Biblia. Mshahara mwisho wa mwezi umefika. Amen. Ipana mshahara sasa, usiende saluni kwanza, afadhali unyolewe kuja na Biblia. Amen. Amen. Ole Mayani, Biblia yako iko wapi? Oh, na uko na mahali pa kuandika? Kalamu ndio hauna? Au kitabu uko naye? Tajipanga. Amen. Masi yako iko wapi? Ama iko kwa nyumba? Oh, ni hiyo. Hiyo fupi hiyo ya shule. Ama hiyo ni ya kisasa? Amen. Yako iko wapi? Iko hapo tu kando na wewe. Amen. Sitaki kutumia muda mwingine mrefu ama muda mwingi. Nataka tu tuingie mara moja katika neno la Bwana. Na Bwana naye atatubariki. Amen. Bwana atatubariki. Kuwa tayari, naye Bwana atatubariki. Amen. Amen. Basi Amen. Basi nataka tu niingie katika moja kwa moja katika neno la Bwana leo. Baada ya kwanza huwa ni mafunzo. Nataka basi nifunze na itakubariki. Basi andika kichwa cha ujumbe, uandike tu symbol. Uandike the Bible is the will of God. Biblia ni mapenzi ya Bwana, ama ni wisdom. It is the wisdom of God. It is self knowledge of God. Kwa kwamba Biblia ni mawazo ama ni hekima ya Mungu mwenyewe. Hakuhitaji kwa watu, yeye mwenyewe bila anataka. Ni mapenzi yake. Is self inbuilt. Praise the Lord. Hallelujah. So wakati tunazungumzia mambo ya Biblia ambayo ni neno la Bwana, si hiki kitabu tu. Hiki ni kitabu, lakini ndani yake kimebeba. Na kile kiko ndani yake unapokila ukiingiza ndani ya maisha yako, basi ndio inafanyika kabisa lile neno umelibeba. Lakini hiki ni kitabu tu ambacho kimebeba lile neno la Bwana. Na sasa lile neno ndiye Mungu alisi, maana ni mapenzi yake. Kumjua Mungu ni kujua mapenzi yake.
ni vipi anavyotaka. Kwa hivyo wengi husema tu neno la Bwana, lakini hawajui kwamba hilo neno ni mapenzi na makusudi ya Jehova. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo kidogo teremusha. Amen. Kwa hivyo hilo neno ni mapenzi na makusudi ya Jehova. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo nataka tuende moja kwa moja ili tusikie lile neno linasema nini. Basi umeandika pale kichwa cha ujumbe, andika ya kwamba the Bible is the will of God. Or if you like, the Bible is the wisdom of God himself. It is the self-knowledge of God. It is the self-knowledge of God. And that's why it is called the Bible. Because it contains only the will of God. Inabeba Biblia yote kutoka mwanzo hadi mwisho. Agano la kale, agano jipya. Yote imebeba mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. Umenisikia? Dada yangu pale, Janet. Biblia yako iko wapi? Naonyesha hivi Biblia yako. Amen. Najua juala zilitolewa, watu walikuwa wanaweka kwa juala na beba kama nyanya, hiyo kanisa ndio anafungua. Hataki kuonekana anaenda kanisani. Lakini juala zikatupo. Esther yako iko wapi? Na watu nauliza ni wale wa kitambo hapa. Hawana Bible. Esther, where is your Bible? Amen. Sasa nitakuwa moja kwa moja, nitakuwa ukiingia hapa unanipata pale, unaonyesha Bible mahali pa kuandika. Amen. Amen. Na ukilemewa mimi ndakununulia ile Biblia kubwa. Hata ukiweka kwa kikapu inaonekana. Kama unaongopa, hata inabidi tu uiekelee kwa kichwa ndio uibebe. Utafute kikapu ya kuweka unless ubebe na gunia. Amen. So tuagane. Usiponunua Bible mimi mwenyewe, haijalishi itatoka 10,000, I will buy for you. Sawa sawa? Nasikia kiapo, yako iko wapi? Ndugu yangu. Ndugu yangu hapa. Okay, wale hawana Bible nionyeshe kwa mkono wako hivi. Kama unajua kabisa na usinidanganye. Nionyeshe tu kwa mkono wako hivi. Kama una Biblia. Tafadhali inua mkono wako tu. Si inua mkono kama una Biblia. Hao ni watu wangapi? 1 2 3 4 5 6. Sawa, watu 6 7. Wangapi wananihakikishia mwezi tutawapatia allowance ya mwezi huu? Mwezi ukiisha watangangana wanunue Biblia. Au katika hao watu 7 utanunua Biblia? Utanunua? Wacha iwe hivyo. Sasa jitahidi ununue Biblia. Na najua hao watu tuamsha hapa hawajakuja na miguu tupu, wako na viatu. Amen. So nunueni Bible ili muweze kuwa ni vizuri tu share na mtu lakini kuwa na Bible. Hata kama uko na ya simu ni vizuri uwe na hard copy. Kuwa na Bible. Mimi niko na Bible nyingi hapa. Kuna NIV, kuna King James, kuna zote New Study Bible, zote. Bwana atusaidia. So the Bible is the will of God. The Bible is the will of God. So wakati wowote unapoona Biblia ama unaposoma neno Biblia, ujue ya kwamba ni mapenzi ya Mungu na imebeba mapenzi ya Mungu. Ndio sababu siku moja, kwa nini nafanya haya? Na mara nyingi ukinifuata katika message zangu zinaweza zikakosa viewers wengi, zinaweza zikakosa kufuatiliwa na watu wengi. Ni kwa sababu gani? Utapata ya kwamba ukiingia katika kitabu cha Deuteronomy chapter 6, Deuteronomy 6 inasema nini? Nilikuambia mara mingi sana. Ukiangalia kumbukumbu la Torati, kumbukumbu lake ni la Torati, Deuteronomy chapter 6 verses 1 verses 6 inasema hivi. Kwa sababu ya muda nasoma tu hivyo, kwa sababu it is the greatest commandment. Wakati mmoja nikiwa katika usingizi, Bwana akaona shauku nilio nayo katika moyo wangu na akaniambia akanifunulia atanifanya kuwa kiongozi wa kuwapasha habari yake. Na jambo moja aliniletea katika ndoto ni kwamba ni kitabu cha kumbukumbu la Torati kifungu cha 6 mstari wake ni wa 6 kuteremka pale. Inasema, and these words which I command to you today shall be in your heart. Ya kwamba neno ambao ananiambia number 1
si neno tu la kuambia watu, lakini lazima kwanza niliweke kwenye moyo wangu. Maana nilikwambia Mungu angalia kwenye moyo. Kile ambacho mtu anakitoa nje, ukitaka kujua mtu nje anavyo behave na tabia zake, hivyo ndivyo alivyo katika moyo wake. Na ndio maana Mungu anazungumzia moyo sana. So akaniambia haya maneno ninapokuwekea ama utakayoyasoma, uyaweke kwanza katika moyo wako. Ni maneno ambayo nakuamrisha, ambayo niliamrisha kwenye Biblia. Maana au hatuzungumzi revelation kutoka mahali pengine. Ufunuo ambao tunao ni ufunuo wa Mungu mwenyewe. Na ule ufunuo hauwezi ukawa na ufunuo mwingine tofauti, ni ule ufunuo tuliofunuliwa. Na unapoendelea nasema you shall teach them diligently to your children. Ananiambia kwamba ninapoyaweka kwenye moyo, maana nimeyabeba na nimeyafanya na yamekuwa part and parcel, nitayafunza kwa watoto wangu kwanza. Sasa tumerudi nyumbani, maana kanisa huanzia wapi? Nyumbani. Praise the Lord. Ili kama nyumba yako itasimama, then kule nje ama kwenye kanisa litasimama. And they shall talk of them when you sit in your house. Wakati niko kwa nyumba yangu, maana ni kumaanisha wakati niko kwa nyumba yangu nitaenda kila wakati. Nitaenda kila siku, lazima nilale pale, niamke pale. So nikiwa pale ni kumaanisha kama nitayazungumza kwa nyumba yangu kila wakati, then huko nje itakuwa ni obvious. Hallelujah. Na narudi anasema ya kwamba anasema when you walk by the way. Na sasa kwa njia, baada ya kutekeleza kwa nyumba, nikitembea kwa njia nitazungumza. When you lie down, wakati nimelala pia ninaanza kuyatafakari. When you rise up, nikiamka tu nayatafakari. Kwa hivyo nijawe kama Yeremia alikula neno akawa amejawa na neno. You shall bind them as a sign on your hand. Sasa ni ile Biblia nimekuambia unabeba. You shall bind them as a sign in your hand. Na inasema kwamba and they shall be as frontlets between your eyes. Ni kama hapa hivi. Hapa yani ukiangalia ndio anasema mtazameni Yesu ameinuliwa. Praise the Lord. Hallelujah. So inakuwa iko hapo. Unapoangalia kama unaona kushindwa, unaona inawezekana. Unaona hiyo neno ya kwamba inawezekana. Hallelujah. So inakuwa hapa. Ni nini neno la Bwana linasema? Bwana anataka tufanye nini? Anataka nipite wapi? Nisikubali kukati na watu ambao ni watenda maovu. So ukijipata kwa kilabu, unajua kwamba si mapenzi ya Bwana. Ukijipata kwa watu ambao ni gospels, unajipata si mapenzi. Maana hilo neno liko hapa linakukumbusha kila wakati. This was Old Testament. Anasema you shall write them on the doorpost of your house and on your gates. Kule njani kila mahali. Na basi siku moja nikawa nikiumia kwa ajili ya false prophets, na nikakuja hapa nikakwambia nilipeleka Mathayo 5:19 ambayo inasema, Matthew 5:19 inasema whatever therefore whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches the men so shall be called least in the kingdom of heaven. Yote chukua lile neno, maana lile neno si neno la kuchezea, si la mzaa. Atakayelichukua na kulivunja, alafu ama kulivunja ni kumaanisha alielekeze kulingana mapenzi yake. Alafu kama Muhammad vile alifanya. Unapofanya historia, Muhammad alisoma kitabu cha Agano la Kale. Na sasa akavunja kulingana vile ambavyo ilikuwa inatakikana, akaiweka kulingana na yeye. Praise the Lord. So unapovunja ni wakati unataka mapenzi yako yafuatiliwe. Na ndio unaona ya kwamba yeyote atakayevunja hata kama ni kidogo ataitwa mdogo katika ufalme wa Jehova. But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. Yeyote ambaye ataifanya kwanza, maana kuna wahubiri wanahubiri tu fanyeni. Bwana anasema fanyeni, kueni, lakini yeye hakui. Praise the Lord. Yeye afanyi, because we lead by example. Tuko hapa kabla nikwambie fanya, usome vile ninavyofanya. Praise the Lord. So yeyote atakaye ichukua na aifunze, praise the Lord, vile ilivyo, ataitwa mkuu katika ufalme wa Jehova. Pigia Yesu makofi. Ni nini ambacho tunahitaji katika ulimwengu huu? Tunahitaji Mungu atuone tukiwa wakuu katika moyo wake. Na basi kama Mungu atatuona tukiwa wakuu katika maisha, kama tukimpendeza Mungu, hakuna jambo jema kama hilo. Maana ukipendeza Mungu, umempendeza
kwa vyovyote vile umependeza maisha yake, umependeza mapenzi yake. Biblical ethics is based on the Bible. Tabia ama mipangilio ama mapenzi ya Biblia iko kwenye Biblia, hauwezi ukaipata mahali pengine. Na vitu vyote ulimwenguni vimeumbwa kupitia Biblia. Sheria za nchi zimeumbwa kupitia Biblia. So matakwa ya Biblia yeyote, these are the biblical ethics, tabia, mipangilio ya maisha ambayo ni ya kibiblia, iko katika Biblia. Huwezi anza kuchukua storybook ama utafute kitabu ambacho Mtume Kaloe amekiandika ndio uweke utenge Biblia useme kile kitabu ndio halisi kitakugai vile ambavyo Bwana anataka. Na zingine zimeandikwa kama zile ziliandikwa na Joseph Smith, kama zile ziliandikwa na kina Catherine, au kuna wale wa SDA, kuna wale wa Jehovah Witness, au vile waliandika. So utapata naweza nikakiandika nikiendelea kuleta matakwa yangu na mipangilio yangu. Lakini ukitaka mapenzi ya Mungu, maana Biblia tumesema ni mapenzi ya Mungu na ni hekima halisi ya kipekee ya Mungu, basi utaipata kwenye Biblia. Maana uko na Roho Mtakatifu anayekuongoza ndani yako ukishaokoka. Na uwezo ukasoma Biblia ukaielewa kama hauna Roho Mtakatifu. Apatikanaje Roho Mtakatifu? Ni baada ya mtu kuamini ya kwamba alikufa na akafufuka. Basi ile imani inamfanyisha na kukiri, inamfanyisha kuwa mmoja katika wana wa Mungu. Na Roho Mtakatifu anapewa nafasi, anaingia ndani. Maana nikwambie, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia kumjua Mungu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni msaidizi wako wa kila wakati. Tunasema amen. Hallelujah. So haiwezekani mtu akawa na Roho Mtakatifu not unless amemkubali Yesu Kristo. Maana Roho Mtakatifu ni roho ya Yesu Kristo ambayo inaishi ndani ya mtu. Hallelujah. Praise the Lord. So ukitaka kujua yale mambo, ujue kwamba ni kwenye Biblia ndio utayapata. Wengine wanafanya research, ndio unaona wanafanya research za kibiblia. Kuna watu kama scientist watakwambia mtu aliumbwa kutokana, mtu alitokea alikuwa nyani, akakuja hivi akakuwa kibabuni, akakuja hivi mpaka sasa. Yani ni well being human. Praise the Lord. Anaendelea kuundwa kila siku. Hallelujah. Na mbona wewe tangu mwanadamu afike mahali alifika, kama ingekuwa ni hivyo, basi angekuwa amefanya nini? Ameshakuwa. Sasa wewe Kevo ungekuwa umeshakuwa kitu kingine. Hallelujah. Praise the Lord. Yani tungekuwa tunaendelea tu kila siku mwanadamu anafanya nini? Anageuka kuwa kitu. Zilikuwa zinaitwa nini? Wale wasomi wa juzi, Homo sapiens. Wale waliendaga shule za juu za kubeba chakula. Amen. Kwa zinaitwa Homo Amen. So hiyo ni mawazo yao. Unasikia sasa wameangalia, maana walipata kuko hivyo, lakini sasa wameanza kuleta what we call assumptions. Praise the Lord. Na hiyo ni usomi mingi. Ndio unasikianga ukisoma ukifika professor, which is good. Lakini nasikianga ni permanent what? Damaged, permanent aid damaged. Hiyo ni professor. Sawa. Yaani mtu ashaharibika akili. Amesoma mpaka akili imekuwa damaged. Ndio unaona amesoma mpaka amefika mahali yeye hayuko lakini ni kama yuko. Praise the Lord. Lakini sisemi usisome mpaka professor. Lakini sasa kuna kusoma kwingi mpaka unapita kiasi, unaanza kuona sasa hakuna kitu usiyejua. Kwa pamoja, these are scholars. Hallelujah. Not on what a family, sikia. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu sio kulingana na familia. Maana kuna tamaduni za kifamilia. Tuko pamoja? Familia fulani huwa inaamua kukaa hivi. Na mtu akiolewa kwenye familia anaambiwa, hii familia yetu ujue umekuja, anapewa mpangilio, anaambiwa sisi tunakaanga hivi kama klani hii. So ujuange, hapa hufai kuvuka, wanawake huku waongeangi sana. Unasikia? Halo, ama hapa kama ukioa kwa Wahindi ndio wanaolewa. Unanielewa? Mwindi ndio anaolewa. Wahindi Mwindi mwanaume anaolewa na mwanamke. Analete mali. Unanielewa? Inaendanga hivyo. Lakini sasa ukikuja kwetu ni tofauti. Sasa unaona, ukitaka kujua mapenzi ya Mungu si kulingana na familia yenu vile inataka. Sasa ukianza kutamani kujua mapenzi ya Mungu,
utaijua kwenye Biblia na uifuatilie kiaki vile ambavyo Mungu anataka, sio vile familia yenu inataka. Sasa unaanza kuvunja hiyo ya kifamilia inataka aje ili umjue Mungu. Tunasema amen. Or past traditions. Wengine watakwambia Yesu Kristo ni mzungu. Sijui kama ushaisikia hivyo. Baba ya Pastor Joseph siku moja alikuja anasema wewe unaitwa Joseph, wewe anaitwa John. Akauliza, nyinyi hii majina ni ya wazungu. Nyinyi hapana wazungu. Unanielewa? Akasema hii ni majina ililetwa na nini? Na wazungu. Wewe endelea kuitwa ile jina, ulifanya nini? Mzazi wako alikuita. So kuna watu wanamaanisha kwamba Yesu ni mzungu. Na ndio maana wanasema ya kwamba tukirudi nyuma kuna vile watu kama Wagikuyu walikuwa wanaabudu Mungu, lakini walikuwa wanamuita Murungu. Ni kweli? Ngai, kitu kama hiyo. Kuna wale walikuwa wanaita Murungu, wengine Nyasaye nini? Nyasaye papa, si ndio? Hivyo. So unapata ya kwamba kuna wale kuna traditions za huko nyuma unasema kwamba kabla mzungu huyu atuletee haya tuko nayo, kuna mambo ambayo sisi wenyewe tulikuwa tunafanya. Hizo ni traditions. Kwa hiyo ukitaka kujua Mungu na mapenzi yake, unavunja kitu inaitwa tradition kwanza. Unanielewa? Ndio ukubaliane na Mungu. Ndio unasikia kuna watu wa Western akifa na atakai kwenda nyumbani, lazima uweke kichwa kama inaangalia Nairobi, ukifunga huko juu kwa gari, ama ukimweka kwa ile as. Kuna wale wanaamini lazima uweke nini, kichwa ikiangalia tu Nairobi, bado awe anajua ako Nairobi, lakini kumbe anapelekwa wapi? Western kuziko. Lakini ukimweka akielekea Western, hiyo gari haitaenda. Chesikia hivyo? Wewe ni wangapi? Siku moja nikawa naenda kule Kisumu Dudi, mahali panaitwa Dudi. Nikaambiwa hii kichwa lazima ifungwe hivi, maana hii gari itatusumbua. Nikamwambia hebu tujaribu. So wakati wetu wanafunga kwa keri. Wakati wanafunga hivi na mimi ndio dereva, nikaenda nikiwa hapo tu tukabadilisha. Tukasonga vizuri, tukasonga tukapitia kule Kisii, mahali kunaitwa Magwagwa. Mshasikia Magwagwa? Kapita huko. Kidogo tukakwama kidogo juu ya matope. Wakaangalia wakasema, jamaa ameanza kukataa kwenda. Amen. Ndio hapana, tukakazana tu gari ikapenya na tukafika. Lazima mtoto akizaliwa apelekwe nyumbani akanyolewe. Na utapata mtu ashaanza kutamani kujua mapenzi ya Mungu, lakini bado ameunganika na traditions za kwao. Unapata lazima mtoto akizaliwa nywele, lazima wapange safari nzuri. Leo apostle atuko kanisani, mko wapi? Tulipeleka mtoto akanyolewe. Huko Nairobi hakuna vinyozi. Hapana, asiponyolewa kuna hataishi miaka mingi, ama kuna maspiriti zitakuwa zikimfuata. Kwa sababu gani? Haujakubali kuongozwa na yale mapenzi na matakwa ya Jehova. Hauwezi ukaunganisha, hauwezi ukaserve, you cannot serve two masters. Kama ni Bwana akasema chagueni yule mtakayemtumikia. Kama ni Jehova basi mtumikieni. Lakini mimi nimeamua, mimi na nyumba yangu Joshua nitamtumikia Jehova. Praise the Lord. Na uwezi ukawa na uamuzi mara mbili. Kwa hivyo unaposoma Biblia lazima, ama unapookoka lazima ukubali ya kwamba wakati una confess ya kwamba Yesu Kristo ni kiongozi na maisha yako, nimeamua ya kwamba nitakufuata kivyo vyote vile. Maana yake nitaacha tamaduni, nitaacha desturi za kwetu. Haleluya. Haleluya. Zile ulisikia walikuwa wanafanya. Zile ulikuwa unasikia lazima kungefanywa hiyo. Huyu akiolewa wa familia lazima kufanyike haya. Mtu akifa lazima kuna nguo nyeupe lazima ishonwe na iwekwe mafuta, iwekwe vitu, kwa hiyo na iwekwe mifuko ya kuwekwa vitu. Bila hizo vitu huyo mtu hata kufa atakuwa anawatokea. That is nonsense if you're born again. Kama wewe hujaokoka ni sawa, endeleeni kufanya hizo vitu za giza. Na ndio unaona kuna watu wameokoka na kuna desturi za kimaspiriti haziwezi kaachana nao, kwa sababu already washazialika, hawajakuwa disconnected with. Tuseme amen. Hallelujah. The Bible is the will of God. It is not tradition. It is not what the family wants. It is not what the past traditions. It is not cultural customs. It is not the government's will. It is not what the teacher wants. Maana unasema mwalimu alitufunza hivi, tunastahili kukaa hivi.
Praise the Lord. It is not all a village leader may think is right or good. Hallelujah. Kuna watu wanafanyanga vitu kumbe wanazifanya vibaya na wameokoka, hawataki kutafuta ukweli, because the word of God we say it is truth. Hallelujah. And Jesus said, I am the way, the truth and the life. So if anyone comes to me, praise the Lord, he has already gotten what? The life, and a perpetual what? Life. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. So kama unatamani ukweli juu ya kwamba Yesu Kristo ndiye ukweli ambao unatafuta, na sasa ukweli hauwezi kupatikana kulingana na vile ambao apostol aliona ni vizuri mkae, kulingana na vile shehe aliona ni vizuri, ama padri aliona ni vizuri mkae, ama vile kiongozi wa huko alitaka mkae. Maana kama wanaweza sema hakutakuwa na kanisa katika nchi fulani kama India, wanaweza wakasema hakutakuwa na kanisa. Wanaweza wakasema Pakistani hakutakuwa president, hakutakuwa na kanisa, ama injili itahubiriwa. Hiyo si mapenzi ya Bwana. Maandiko yanasema, na akawapa, akasema, akawaambia, mamlaka yote nimepewa mimi. So lazima niende kwa your advantage, ndiposa niwapatie hizo nguvu, na popote mtakuwepo mhubirie watu habari njema. Katika dunia yote mhubiri habari njema. Hakusema Kenya peke yake, hakusema Amerika peke yake, alisema dunia yote ihubiriwe habari njema. Kwa hivyo yule rais ambao anapinga ili, basi yeye hayuko katika mapenzi ya Jehova, na wale ambao wako katika mapenzi ya Jehova wajue ya kwamba kunaye Mungu ambao anaweza kuwapatia uwezo wa kuhubiri katika ile nchi. Ndio naona kuna watu ambao wanajipea. Kuna siku moja nikazungumza na wazungu wengine zamani, wakanipatia ile adship wanapata wakihubiri kama Saudi Arabia. Itabidi wavae zile mabuabui, itabidi wakae kama wao. Hallelujah. Lakini kuhubiri inakuwa wanatumia, kuna njia wanatumia ya kuhubiri, na watu wanaokoka. Praise the Lord. Hallelujah. So lazima tuachane na hizo vitu ambao au wanasema lazima tuende hivi ili tujue mapenzi ya Mungu. Hapana, mapenzi ya Mungu ukitaka kuijua, unaijua hapa kwa Biblia. Na wakati mhubiri anafunza, pia kama Bereans, unarudi nyuma, unaketi chini, unarudia, unaangalia kama kweli kile ambacho umefunzwa ni kweli. Na Roho Mtakatifu naye anaendelea kukupanulia zaidi. Mtu asema haleluya. Mtu asema amen. Baba kusikia amen iko na nguvu. Mtu asema amen. Amen. The Bible is God's written message to us about himself. Oh my God. The Bible is God's written message to us about himself and what he wants us to do. Kumbuka ya kwamba Biblia ni neno ama ni ujumbe wa Mungu ambao umeandikwa na Mungu mwenyewe kumuhusu. Haleluya. Huyu ni mfalme Bwana. Yaani ameandika kumuhusu, na vile ambavyo anataka sisi ama anatamani sisi wenyewe tufanye. Ndio sababu siku moja nikahubiri hapa nikamwambia Mungu alituumba kwa mambo matatu. Number 1, alituumba tumjue. Alituumba tumpende, na tukishampenda tutamtumikia. Mambo matatu. Hallelujah. God created every human being to love him, to know him, to love him, and to serve him. Praise the Lord. Not him and other things. Not him and money. Not him and the family. But him and him alone. The very great and mightier God. Praise the Lord. Hallelujah. So ni ujumbe ambao nataka yeye wake mwenyewe ambao aliuleta kwetu posa tujue vile na tufanye vile anataka, because the Bible covers over 2000 years of history and several cultures. It must be interpreted carefully so that the will of God for Christ followers can be known and loved and done. Hallelujah. Kwa hivyo Biblia imekava zaidi ya miaka 2000 na Biblia si ya leo. Wakati nilikuwa nafunza kuhusu Korani hapa, niliwafunza vizuri nikawaambia Korani imeachana na Biblia na miaka 600. Wangapi wanakumbuka hiyo? Miaka 600. Hizo ni generation 6. Kwa sababu kila generation iko na miaka 100. Na sasa kile unafaa kufuata ni kile cha kitambo kilikuja kwanza ama ni kile kimekuja juzi. Amen. Kwa sababu Biblia yenyewe ina cover
more than 2,000 years, above 2,000 years. Amen. Imesha cover already about 2,000 years of history. Historia yake ni ya zaidi ya miaka hiyo, zaidi ya miaka 2000, na pia imekava ni zaidi ya several cultures. Kabla cultures zianzie, Biblia ilikuwepo. Oh my God. And you happy because the Bible was there, and the Bible is God himself, and the Bible is the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. So culture yako ya kunyolewa, culture yako lazima uzungukwe na watu usiku. Culture yako lazima uzikwe ukiketi chini. Kuna mwingine, nakumbuka kuna minister alizikangwa kama ameketi chini. So sanduku ikajengwa akiwa ameketi chini, akazikwa. Maana asipozikwa hivyo, hiyo boma hakuna kukalika. Na watani watatuonesha mambo, lazima walie. Mama watalia, walie. Utasikia watu wanalia kidogo, na wengine hata hiyo machozi itoki. Lakini culture ya kulia, pasipolia watu bado kutakuwa na shida. Na wengine machozi yao iko karibu, wanalia wakikula. Praise the Lord. Unajua nyinyi hamjatembea. Analia kidogo, anauliza iko kitu anaekea. Na uzuri uko chakula ni mingi. Unaona wakati wa mama alifariki, lazima walisema watakaa huko kwake maana ni tajiri. 40 days. Lazima wakae huko wakikula wakilia. Kwa nini ulituacha? Mbona ukutuambia ukituacha? Mama yo, ukichoka unaenda unakula. Mwingine anaendelea kulia. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo uelewa, unapo deal na mapenzi ya Mungu juu si ya sasa. For your information, ilikuwa kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia. Hivyo tujua hivyo. Amen. Amen. Yeah. So it must be interpreted carefully so that the will of God for Christian followers can be known, loved and done. Kwa hivyo lazima iwe interpreted. Kwa interpreted, it is like and it was translated, not to be interpreted. It was translated well. Amen. Ili kila mtu, ili mapenzi ya Mungu kwa wale wanaomfuata Yesu Kristo yaweze kujulikana. Sasa ni ulimwengu lazima waijue, wanasayansi waijue, na sisi tuijue, ili mapenzi ya wanaomfuata Yesu Kristo ijulikane. So tunapoielezea vizuri, watu wataelewa wafuasi wa Yesu Kristo wanastahili kuishi namna gani, na ili watu waelewe, na ili waipende, na ili waifanye. Maana hauwezi, kama hujaelewa kitu huwezi ukaipenda, na kama hujapenda kitu hauwezi ukaifanya. Hello. Praise the Lord. Ukisoma for example, ukisoma John 6:63, haraka. John 6:63. Antaenda haraka sasa. John 6:63. Inasema hivi: It is the spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. It is the spirit which gives life. The spirit is God, is the one who gives life. So it means the word of God is God himself, and the word of God is life. And you have that spirit, you have life. Praise the Lord. Uko na uhai, uko na maisha ukiwa na Bwana. Maana hiyo roho ndio upea nini? Huyo roho ndio upea nini? Maisha. Hallelujah. Huyo roho ndio anapeana nini? Maisha. Naye Paulo anawaambia, na maneno ninayezungumza, si Paulo, Yohana anawaambia, na maneno ninayezungumza sasa hivi ni maneno ya uhai, na haya maneno ndio yatawapatia uhai. Kama unatamani kuwa na uhai, ujue ya kwamba ni kupitia kwa neno la Jehova. Bila neno la Jehova hakuna uhai, na bila neno la Jehova hauwezi ukaishi maisha ya kumpendeza Bwana. The Bible is the will of God. It is the self-knowledge and the self-wisdom of God. It is the self-inbuilt of God. It is the will of God himself, bila kugawanyika na bila kutafuta msaada kwa mtu yoyote. That's why either umkubali Yesu ama umkatae, atabaki kuwa Yesu. Mungu hawezi akabadilishwa na hisia zako na mipango yako, either ya kumkataa, either ya kumkubali.
Ukiokoka leo, haujaokoka for the advantage of the pastor. No, it is for your own advantage. When I'm telling you, angalia vizuri maisha yako umpendeze Kristo, najua ni kwa ajili ya mapenzi yako, si mapenzi yangu. Kuna watu kuja kanisani kwa ajili ya mtume. Hello? Praise the Lord. Unasikia my papa? Oh, papa, what is papa? Amen? Unasikia mimi, yani yeye anajua mbele ya mtume wake, mbele ya pastor wake, hakuna kitu kingine anajua. Ukimuuliza anything ajui. And unaona wale watu wa Jehovah Witness watakuja watakung'oa katika imani yako, kwa sababu mawazo yako umejaza mchungaji, kanisa lako, lakini hauna neno na umjui unayemtumikia. Ndio nasikia mtu anasema mimi ni wa Catholic. Najua mimi ni wa Catholic. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sisemi wa Catholic peke yao. Kuna wale watu ambao ni watakatifu kwa sababu wameona mchungaji. Utaiona mtu akikuona yani anaanza kuimba nyimbo za Mungu. Praise the Lord. Maana environment imechange. Hello? Praise the Lord. Utaiona watu kama hao. Kwanza ikiape nimwambie mimi ni mchungaji ama nimeokoka, ana turn from zile ways ambao alikuwa anazungumza corruption. Wanaanza kuzungumza mambo ya kimungu. Akipata kwamba asipojua kwamba umeokoka, kama anazungumzia mambo ya ukahaba, unapata anazungumzia zaidi hypocrites. Na hao ndio wamejaa katika makanisa leo. Tukisema ya kwamba bado tumeokoka, na ndani ya mioyo yetu kumejaa giza, na hatufanyi mapenzi ya Mungu. Wokovu ni kufanya, ambia mtu, wokovu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Kama ufanyi mapenzi ya Mungu, basi hujaokoka, ni simbo. Unajua ushuhuda. Unajua hapo 2000 kwenda hivi, ni juzi tu injili kidogo inakaa ni kana kwamba watu wameizoea. Ulikuwa unakutana na mtu hata anasema afadhali afutwe. Basi anakupatia ushuhuda. Ushuhuda. Anakuambia ngoja wewe ujui. Ukikutana na Paulo anasema, yani unapata mtu anakupatia, hata unasikia maisha yako imekuwa kumbe masaa unachelewa kwenda kazi, lakini ule mtu ajali anakupatia ushuhuda. Ama anakuja kwako, mnazungumza ushuhuda, ukipelekana hivi, ukianza kumzindikisha, mnafika mahali anakuzindikisha tena. Lakini ile wokovu ya sasa watu wameizoea na imeanza kuwa diluted, lakini injili bado ni ile ile. Praise the Lord. Kwa sababu ya ile injili ambayo imekuja ya blessings, injili ambayo imekuja ya panda ubarikiwe, injili ambayo imekuja ya vifagio, injili ambayo imekuja ya vitambaa, injili ambayo imekuja ya unapomtolea basi utamwona Mungu. No. Mungu apokeangi sadaka. Sadaka inaenda kwa kanisa na mchungaji. Praise the Lord. Praise the Lord. Na ndio maana Yesu akasema mimi sihitaji kitu, lakini kwa sababu umepona, kimbia sana. Uende kwa kuhani. Uende mbele yake na usiende mikono mitupu. Na sasa ukishajieleza ile ugonjwa imepona, sasa itakuwa imepotea. Akampatia kazi ya kufanya. Praise the Lord. Hallelujah. Tunasema amen. So kama umeokoka na kama unasema unafanya mapenzi ya Mungu, na kama unasema unajua mapenzi ya Mungu, lazima ijulikane, lazima uipende, na lazima uifanye. Mambo ni matatu. Praise the Lord. Ujue mapenzi ya Mungu, maana uwezi ukakaa maisha ya mapenzi ya mtu kama utaki, kama umjui. Ukiolewa katika boma, not unless ujue mapenzi ya ule bwanako, hauwezi ukaendelea kukaa hapa, na uwezi ukampenda, na uwezi ukapenda ile boma. Na kisha ukiipenda utayafanya. Praise the Lord. Hallelujah. Are we together? When you read in the book of Luke 4:4, Luke 4:4, sasa naenda haraka, Luke 4:4 haraka. Luka 4:4. Luka 4:4 inasema ya kwamba, but Jesus answered him saying, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God. It is written. Luke akiwa kama physician, akiwa msomi mkubwa, daktari mkubwa, anazungumza, anasema imeandikwa. Mtu aweze akaishi peke yake ama kwa chakula peke yake, lakini kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Hilo ndio uhai. Ile neno ndio uzima. Hilo neno ndio mapenzi ya huyo Mungu. Praise the Lord. Hilo neno lake ndio yeye, na ndio nataka tuishi. So kama wewe ni Mkristo halisi, ambia mtu ishi kama Mungu. Mwambie tenda kama Mungu.
Mwambie fanana na Mungu. Muulize umefanana na nani? Si unaona hiyo picha imekuja? Umeiona? Hebu angalia mwenzako. Ukiona ana sita jua kuna picha imemtokea wakati mmoja. Wewe unafanana na nani? Maana jana kuna mtu alienda akasema arogwe. Anafanana na muuaji. Praise the Lord. Halo. Ameoa lakini anajifanya kijana mzee. Si kweli? Kuna kama mtu likaandikia message, unafanana na nani? Uliza mtu tena. Ukiona amekunja uso, jua kuna picha imetokea kwake. Hebu angalia vizuri. Amen. Hawezi akaketi na mtu kanisani. Akipata ni yeye anaamuka ni kama ameamuka ni kama yeye anataka kuketi kiti ya mbele. Hapana, anaongopa huyu mtu hataki kukaa na yeye. Anafanana na chuki. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So we live by the word of God. We live because of the will of God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Unaposoma Romans 10:17, leo nakupatia maandiko. Ukingoja ile kanisa ya fire utatafuta. Amen. 10:17. Romans 10:17. And if some of the branches, and if some of the branches were broken off, and you, being a wild olive or a tree, were grafted in among them, and with them became a partaker of the root and the fatness of the olive tree. Oh my God. Praise the Lord. Hallelujah. That is Romans. Romans 10:17. Romans 10:17. 10:17. That is 11. That's why I'm shocked. And the Bible says, so then faith comes by hearing, and hearing the word of God. Wangapi wako na imani? Wangapi wako na imani? Wangapi wako na imani? Tukutane hapa kesho Jumatatu, unatoka unaenda kuona Mwala. Inspector Mwala. Na mwingine Afro Cinema Continuous Marco sio. Nasema ngaje? So, Hallelujah. Na wengine ile Zora. Ndio Zora. Yaani unapata mwanaume mkubwa kwa ndevu zake. Hata afadhali usikize neno la Bwana, watu wanakutana kanisani, wao umeenda kuona Zora. Na mwingine ako na degree, anaona cartoon. Wako hapa. Na kama si hapa wako kule nje. Lazima wako. Amen. Yaani unapata ya kwamba faith comes by hearing. Hearing. Unasikia ni hearing and hearing. Na unaitwa mikutano ya katikati, ukuje mikesha tunangorota hapa. Na ukikuja unangorota, lakini unasema ni heri ule anangorota akiwa katika nyumba ya Bwana. Unajua mtu anakuambia ni heri tu nikuje nilale katika nyumba. Na ulikuwa unakuja kufanya nini? Amen. Hapa tu hapa. Wengine ulala vibaya sana. Unaona watu wamelala wewe hata kwa matatu. Hata afadhali yule analala akifanya hivi. Inzi nini zingie. Kuna mwingine na ukimshtua, unauliza ni nini? Mimi sijalala. Akorada. Na mwingine ulala, unajua usingizi ni tofauti. Kuna mwingine ulala kama amesimama. Hawezi tingika. Praise the Lord. Hallelujah. Faith comes by hearing, and hearing. It means faith sio kitu ambacho tu iko, ni kitu inaendelea. It is a progress. It is a continuous. Praise the Lord. It is something continuing. Comes by hearing and hearing. Wakati unasikia Yesu anaweza. Wakati unasikia nitawabariki mashambani na mijini. Wakati unasikia tu neno la Bwana inakuanga mpya kila siku. So by that your faith becomes stronger and stronger. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. 1 Corinthians 14. Wakorintho wa kwanza 14. 1 Corinthians 14. Sasa utaanza kujizoesha kufungua Biblia. 1 Corinthians 14 36 to 37. If anyone thinks himself to be a prophet or spiritual, let him acknowledge that the things
which I write to you are commandments of the Lord. Anyone who thinks himself is a prophet or a minister of the word, let him agree with the word of God. If you want to weigh any prophet, weigh him or her with the word of God. Weigh every spirit with the word of God. Hallelujah. Unanielewa? So yeyote ambao ni ana claim, wacha tuseme ana claim ya kwamba yeye ni prophet, hallelujah, lazima afanye nini? Hallelujah. Kama anafikiria yeye ni nabii ama ni spiritual leader ama ni minister, let him acknowledge that the things which I write to you, let him acknowledge the commandments of God. Whoever loves me will love my word. That is the Bible. Yeyote ambaye anapenda mapenzi ya Mungu, anataka kufanya mapenzi ya Mungu, atakubali sheria zake, atakubali vile anataka. Ndio sababu mapenzi, Biblia ni mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya serikali. Ambia mtu si mapenzi ya serikali. Ambia mtu si mapenzi ya kweli. Ambia si mapenzi ya bwanako. Mwanangu aliniambia, sasa hivi naongea mambo ya Injili. Praise the Lord. And 37 it says, 38 it says, if anyone is ignorant, let him be ignorant. We are being attacked by the devil. We are being ruined our minds by the devil. Why? Because we are ignorant. Ignorant is a disease which killeth first. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya ignorance, let my people don't be ignorant of the devices of the devil. Shakala bazitima. Sasa unaambiwa ya kwamba jiunganishe na Yesu Kristo. Genda safari, omba, jifunike na damu ya Yesu. Ukiitiwa sherehe yote, usiende tu blind ni unasema nimeokoka. No, watakupiga na watakuweka chini. Watachukua picha yako, wataipeleka kuzimu. Utafungwa mawazo. Hallelujah. Hallelujah. Utakwenda mazishi, ukiendelea kulia, watalia yako next. Lazima usiwe ignorant. Ujue vile Biblia inasema. Na kisha baadaye ujue kwamba fervent prayer, effective prayer of a believer availeth much. Praise the Lord. Sasa mnataka nini ingine? Hello? Kwa sababu watu hawataka kujua neno la Bwana. Ilipata juzi nimekuja hapa, kuna mtu alikuwa na watu nilikuwa nahudumia hapa. Kuna majamaa pale wana kama debate. So kaniambia hata mzuri apostle wako hapa amefika. Umepotea? Nikamwambia niko. So walikuwa wanauliza mambo ya tithe, mambo ya sadaka. Unajua watu pesa, ukiongea kuhusu pesa, kwanza hiyo ndio hata saa hii ni ubiri hapo utasikia haleluya, watu wamekuzwa sana, lakini sema tunajenga kanisa, watu wataenda kama 10. Ndio tunaongea kuhusu pesa. Na huwezi tenganisha hizi vitu mbili. Tukisema kuna mtu tunaenda kuona kama Mo, vile tulisema, kuna mtu hata kuja mpaka tumalizane na Mo, ndio ataingia hapa. Unaelewa? So, watu kuna vitu hawajui. Kutoa si mbaya, lakini motive na attitude na teaching zile umepata za kutoa ndio mbaya ama ndio mzuri. Unanielewa? Kwa hivyo lazima uelezewe kwa nini unatoa, ndiposa ujengwe kwenye moyo wako na kwenye akili. Ujue give, what is giving. Hallelujah. So ule anasema anaweza, ni vizuri uwezi acha mtu anakufa na njaa upeleke tithe kanisani. Nikamuuliza, dawa ya malaria inaponyanga pneumonia? Kaniambia hapana. Kamwambia umejibu. Sasa kaanza kufungua akili. Hallelujah. Hallelujah. Kila kitu ina principle yake. Ndio maana nikakuhubiria hapa nikakwambia tunaambiwa yeyote atakayezungumza na mlima huu awaambie ama. Huyo mtu ako ndani ya imani, hajaambiwa aombe, lakini aseme wewe mlima katika jina la Yesu ama. Yeyote atakayeliitia jina lake. Praise the Lord. Na mambo mengine itabidi mfanye nini? Mfunge na kuomba. Kuna kufunga na kuomba na kuna kuomba peke yake. So lazima ujue hizi principles zinaenda namna gani, ndiposa uweze ukafaulu katika maisha yako. Sema haleluya. So juanga ukibeba Biblia hiyo, hicho kijikaratasi unabeba, jua kimebeba uzito, kimebeba maisha, kimebeba uhai. Juanga ni neno la Mungu liko pale. Because the Bible is the will of God. Hallelujah. Praise the Lord. Hebu tuangalie Ephesians 6:17. Ephesians 6:17. And the Bible says,
and take the element of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Praise the Lord. The element. What is the work of the element? Wangapi wanajua element? Wale walifanya engineering au peke yao wamefanya engineering. Hebu inua wale wanajua element. Ama pengine naita vibaya. Ni hao ndio wamefanya engineering peke yao. Praise the Lord. Wapigie makofi. Kazi ya element ni nini? Element ni ile kofia ngumu kama ile inavaliwa na mtu wa boda. Maboda waliendanga wapi hapa? Kuna watu walifunza kazi ya boda. Hawajabaki hata mmoja au wangekwambia. So element ni ile kofia unavaa ukiwa kwenye mijengo, ukiwa kwenye bodaboda, ili kitu ikifanyika either accident yoyote ama mawe yanguke, haitaumiza injini yako. Ndio mentula aplamngata yako isikue paralyzed. Praise the Lord. Hallelujah. So inakuzuia. So unaambiwa in symbol, inalinganishwa wokovu, unalinganishwa kama nini? Kama hiyo element. Uvae kofia ya wokovu. Wokovu ndio kinga ya maisha yako, ya kwamba nimeamini ya kwamba alikufa na kafuka. Hivyo tu. Mungu hataki mambo mingi. Lakini nikwambia wewe unasema kanisa ya leo ilikuwa moto. Huyo apostle alikuwa ana vibrate hivi, tunasikia tunaguzwa. Praise the Lord. Alikuwa anahubiri hivi, watu wanainua viti. Alinijua hata kwa majina. Naona wokovu wa leo. Praise the Lord. Kwani wewe hujui majina yako? Hallelujah. Praise the Lord. Sio unajua majina yako? Tangu uwe shule, uwe wapi, ukifunzwa majina yako mpaka leo hujui majina yako. Na kwa sababu ya hiyo basi inafanya watu wamegongwa vichwa vyao, maana hawana defense. Hauna defense ya wokovu wako. Watu wa jeshi la wokovu wakija wanakuita brigadier, unakubali. Watu wa nyingine inaitwa nini? Inaitwa nini ya Mormon? Ile ya Mormon wanavanga white and blue, black. Sikizo wanajiita Christ whatever. Wakishakuja watakuchanga kwa sababu hauna defense na wokovu. So unaambiwa uvae ule wokovu. Waganga wakija ujipata umejizuia, wakitupa miale yao, ule wokovu na kuzuia. Hiyo ni relationship yako na Mungu vile ilivyo. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo ni relationship yako na Mungu vile ilivyo. Na inarudi inasema ya kwamba it was 17. Inasema ya kwamba and the sword of the Spirit. So element of salvation and the sword of the Spirit, it is salvation that you have, which is your protector and defense, and the Spirit in you, carrying God in you, the indwelling of the Spirit in you. That it means now, which is the word of God. It means now you are fully equipped. Praise the Lord. Yani umetosheleka already, umejiami. Maana Roho wa Bwana hapo ndani yako. Umembeba Mungu, umebeba neno la Bwana. Yeremia akasema nimelikula neno lako. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. The element of salvation, which is the word of God. Mtamshinda shetani na nini? Yesu akasema kumeandikwa. Shetani anajua maandiko, akasema kumeandikwa. Haleluya. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa neno na alijua kile inamaanisha, na ule mwingine anaitumia kumjaribu, hakumshinda. Ikabidi yule anatumia haki ashinde. Ndio unaona ya kwamba wewe unashindwa kwa sababu unataka ushindwe. You are ignorant. Wakati naitana teaching, unakuja ukiwa umechelewa, unangojea ile ibada yangu ya fire hapa. I can see you are driving your car. I can see you are having inaitwa public demand. Kitambi inaitwa kizungu. Amen. So nikikutabiria hivyo bila kukula vizuri, hauwezi kuwa na kitambi. Ni kweli? Na hata unaweza kula vizuri lakini uko na stress. Maana unadaiwa na mkopa, ya mshwari, zile freezer ni nini. So kitambi inaisha tu peke yake, ina melt. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Hebu angalia Colossians 1:25. Colossians 1:25. Of which I became a minister according to the stewardship from God which was given to me for you, to fulfill the word of God. The stewardship of God. Uangalizi ambazo nimepewa na Bwana, nimepewa na Mungu ili nikamilishe mapenzi yake. Kwa nini ninahubiri? Sihubiri nijulikane dunia. Ninahubiri nikamilishe mapenzi ya Jehova. Mapenzi ya Jehova nini? Ni neno la Jehova. Haleluya. Kwa nini nimeokoka? Sijaokoka watu wajuange nimeokoka. Ama mimi peke yangu kwa familia yangu ndio nimeokoka wajuange hivyo na wasikie hivyo. Na wewe uweze ukahubiria, hautaki waokoke, unatakanga ujulikane wewe ndio umeokoka peke yako. Hiyo wokovu yako ni fake. Praise the Lord. Hiyo wokovu yako ni fake. Ukiokoka anza kuombea wale wengine na wahubirie ili muwe wote waokoka katika familia. Praise the Lord. Kwa hivyo umeokolewa ili uwe mfano kutekeleza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni love, na tutakuja hapo. Hallelujah. Hallelujah. Are we together? If we are together, shout hallelujah. If you are happy, shout hallelujah. Hebrews 4:12. Hebrews 4:12. Because the Bible is the will of God, and it must be interpreted well for the people to know, to love, and to do it. Hallelujah. Hebrews 4:12. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even the division of soul and the spirit, of the joints and the marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Hiyo imemaliza kila kitu, maana there is body, there is soul, and there is spirit. Amen. And the determined factor is the soul. So it is the center of the body and the spirit. Hallelujah. Na wakati shetani anakommunicate na mwili, ili mwili upelekee soul habari. Na spirit anakommunicate na soul, ili soul, praise the Lord, amue. Kwa hivyo muamuzi hapa katikati ni soul. Nafsi yako ndio inaamua. Na nafsi ndio uokoka. Hallelujah. Sitaki kwenda kule, maana tutaenda sana huko. Hallelujah. Hallelujah. Hebu angalia hapo tu, angalie chapter 11, Hebrews 11:3. Inasema hivi: By faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that the things which are seen were not made of the things which are visible, but invisible. Praise the Lord. It is by that word of God we understand that all things were created by God. It is by faith. It is through our faith which makes us to understand. It is by that faith makes us to understand His wisdom, His knowledge, and to understand and agree and accept that all things were created by Him. Praise the Lord. Kila kitu iliumbwa kwa nani? Iliumbwa na yeye. Praise the Lord. Kila kitu iliumbwa na nani? Iliumbwa na yeye. Dunia zote ziliumbwa na yeye, zilipangwa na yeye. Kupitia nini? Neno lake. It is through Jesus that everything was exposed. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. I'm trying to elaborate and to translate about the word of God. Praise the Lord. 2 Peter 3:5. 2 Peter, Petro wa pili 3:5. For this day willfully forget that by the word of God the heavens were of old, and the earth is standing out of water, and in the water, praise the Lord, the earth was standing where? Out of water, and in water. Kumbuka pale mwanzo anasema nini? Genesis 1. In the beginning, God. Praise the Lord. And everything was offering, the Holy Spirit was offering everything, was offering where? On the realm of the water. Praise the Lord. Ikumaanisha inchi kafu ni ndogo sana ukilinganisha na bahari. Na akasema wacha kuwe na inchi kafu. Itoke wapi? Katikati ya bahari.
Na anasema ya kwamba neno la Mungu ilikuwa ya zamani kabla hizi vitu zifanyike. I wish unaelewa hii mambo. Hallelujah. Kwa hivyo ni kwa mapenzi yako, by this day willingly forget. Ndio anasema ya kwamba kwa kupenda tunasahau. Ndio unaona shida kama ya corona inatufanya tusahau kuna Mungu anasema yeye ndio kwa mapigo yake tumepokea uponyaji. Na hakuna disease itasimama. Inafanya tusahau tu. Kwa kusahau kwetu ndio mambo mengine yafanyike. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. So wakati tunaongea mambo ya past tradition, it is inherited pattern of thoughts or action. Inherited. Tunapokea, inatoka kwa mababu. Inherited pattern of thoughts. Pattern ni mpangilio wa mawazo ambao tunayapokea, tuna-inherit, tunarithi kutoka kwa mababu zetu. Babu zetu walikuwa wanakunywa, kama niliona wakati ule walikuwa wanapenda ile tumbako. Sasa ndio imerudi kwa vijana. Vijana wanakunywa tobacco. Praise the Lord. Hallelujah. Tradition ni mila zetu. Unajua mila yetu haikubali mila yenu, lakini mila ya Yesu inakubali nini? Maana yule ako chini, yule ako ndani ya Yesu hayuko chini ya sheria, hayuko chini ya mila. Sasa itabidi wachana mila, usiachane na watu maana ni wenyu, lakini ujue kwamba katikati yako na mila kuna Mungu ambaye anazungumza. Sasa itabidi wachana zile mila, ufuate Yesu, mapenzi ya Mungu. Maana mila ni mawazo ya watu na ni mapenzi ya watu na ni mapenzi ya familia. Hallelujah. Ni mpangilio wa watu. And that's why unaona churches nowadays they are falling under the programs and the protocols of human beings. Kanisa inapotelea hapo, inaangukia hapo kwa sababu unapata wanadamu wanapanga hiyo, wana mipangilio yao. Na hiyo mipangilio ndio inafanya kanisa isiweze kusimama. Kanisa letu linasema hivi. Mchungaji wetu anasema hivi. Sisi tulisikia hivi. Sisi tunafanyanga hivi. Lakini vile mnafanyanga ni Biblia. Kama ni Biblia, jipigie makofi. Kama si Biblia, wacha kutuambia mambo ya vile mnasema. Hallelujah. Hallelujah. Maana wakati tunazungumza mambo ya culture and customs ni zile desturi. Desturi ni yale mazoea. Praise the Lord. Mazoea ya kufanya kitu ni desturi zetu. Sisi lazima tufanye hivi. Sisi lazima tujue hivi. Lazima tuimbange wimbo hii. Si mbaya. Kama jana nimeona harusi hapa, nilikuwa natengenezewa gari ile ndogo hapa pande ya hapa kweli. Praise the Lord. Naona harusi hapo wanaimba biti ndenza wakinge. Enza wana ni harusi na mchungaji anangoja ubiri. Waliziweka hapo. Nilisikia mlevi mwingine akasema hawa ni walevi wameunganika wakaleta harusi hapa. Hallelujah. Amen. Amen. Hivi sikumbuki hizo zingine, najuanga hiyo ya biti ndenza wakinge. Kuna hizo zingine za walikuwa wanaimba za katifu. Amen. Reverend nafikiri alihubiri, sijui kama alikuwa. Sijui kuhubiri, sisi tunahubiri tu. Tutakiita watu. Amen. Praise the Lord. So hizo ni mila. Amen. Na hizo ni shared knowledge and values of a society. Values zile wanaona zikawa ni vizuri. Kuwa mtu mbaya, si mbaya, wao wanaona hivyo. The way of living. Hallelujah. Built up by a group or people which favors that group. Ndio unaona Masadukayo na Mafarisayo walikuwa wanataka kufanya zile vitu zina wafavor. Wao wafanye lakini wanasukuma watu wafanye. Wale si mapadri, wacheni kuzoea mapadri. Hao wengine wanaitwa aje? Makuhani. Hao sasa walikuwa wanataka wafanye, watu wafanye vitu lakini wao wafanye. Ukipata mtu na usherati au wao yagongo na mama lakini anafanya amejificha. Ndio nao wale wanaoa wamejificha. Praise the Lord. Siri zikifunuliwa dunia hii utakimbia uiache. Ambia mtu siri za dunia zikifunuliwa. Unajua kama kungekuwa na inaitwa nini? Microscope. Wasomi. Inaitwa nini ile ya kuangalia? Kale kitu kadogo unaangalianga, unaleta vitu za mbali hapa. Kale kioo, si ndio? Ka TV. Ukikachukua ukaweke hapa. Kama unaweza pewa kila mtu unaonyeshwa dunia ya kila siku, utakimbia uiache. Ukimbie uwe ni kama unapaa hivi. Unataka kuiacha na iwachiki. Ndio Paulo akasema itabidi tukae tu kwa hiyo dunia ambayo tuliopokea. Hatuna ingine tulumbiwe. Tunasema amen. Tunasema haleluya.
Mtu asema amen. Mtu asema amen. Kuna chai yao watu wapewe. Kuna chai huko juu. Unasikia hiyo amen bado i vibrate. Lakini nikisema nasikia leo, roho anasema. Nasikia mtu anasema, yes, that is me. Yes, speak it. Yes, repeat it. Right, that is right. Anasema yes. Oh yes. Unaona jamaa, unajua kuna wakati wokovu ni kwa wokovu. Mhubiri na mhubiri unasikia jamaa anasimama anasema yes, ajali watu. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, hii tunasema ukubali mapenzi ya Mungu na ujue Biblia. Mtu hata haoni kama ni kitu. Amen. Hallelujah. Amen. Are you there or you are here? So the word, the Bible is the written message about himself. Tumesema hivyo. So ukisoma 2 Timothy, ndio niame hapo animalize 2 Timothy 3:16. Hiyo unaijua, najua unaijua. 3:16. 2 Timothy 3:16. Timotheo wa pili 3:16 na 17 inasema nini by the way? Inasema hivi, all scriptures in the Bible, all scriptures, not all storybooks, not all magazines, not all, wachana hizo vitu zingine, all scriptures is given by inspiration of God. It is breathed, God's breath. It is breathed by God. Ni pumzi ya Mungu ambao amepumzia wale waliandika. Kazi yao ilikuwa ni Roho Mtakatifu anaongoza vidole vyao yana mawili wanaandika. Tuko pamoja? All scripture is given by inspiration. The word inspiration ni pumzi. Tuko pamoja? Ni pumzi, transferable, ni kitu ambao kimekuwa transferred. Kitu ambao kimekuwa transmitted. Tuko pamoja? Kama corona vile ina transmitiwa from one person to another, ama ile ugonjwa inaitwa amen. So but by who? By God, of God, and is profitable for doctrine. The word profitable for doctrine. What is doctrine? It is the sound doctrine. It is the very word of God. Ni mapenzi ya Mungu. Doctrine ni ile mapenzi ya Mungu isiyo punguzwa, isiyo ongezwa maji. Hiyo ndio doctrine vile ilivyo. Matthew 5:19. Hiyo ndio doctrine. Praise the Lord. Hiyo tu peke yake. Na halafu inasema ya kwamba inasaidia kwa ajili ya doctrine. What is doctrine? Wakati inakusaidia vipi? Wakati unachukua hiyo, wakati ninazungumza unaniwei na hiyo doctrine. Usiniwei na hisia zako, maana kuna mtu atanichukia tu bure. Sababu nimesema kitu akadhani ninajua, akumbe sijui. Mimi sijui kule ulilala ama nilikuwa. Lakini kwa sababu nimesema pengine tumekuja kwako tumepata viatu vya msichana ukatuambia ulinunua by mistake ukidhani ya wanaume. Sasa unafikiria mimi najua, sijui? Kwa pamoja. So unawei hiyo, usinichukie bure. Wei, mhubiri akisimama hubiri, muwei na neno la Bwana. Amen. Ikufaidi wewe kwa kuwei. Unawei na neno, usiwei outside the word of God. Amen. Na bado unaniambia wewe ni youth ama wewe ni bachelor youth. Ama ni retired youth. Unajua kuna retired youth. Yeye ameretire. Ni youth lakini ameretire kwa youth. Lakini hajaoa. Huyo mtu ni hatari. Praise the Lord. Maana atakuwa hapa. Hako ni kama hayuko. Tukiomba tukifunga macho yote anafungua moja. Na afungui kwa mapenzi mazuri, anafungua kwa mambo mengine. Kwanza mkiimbe wimbo wa nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Anapendeza. Sasa hiyo kuna mtu ana Bwana. Praise the Lord. Mkiimba hiyo ndio anasikia roho anashuka vizuri. Maana akiangalia kweli kuna vitu zina. Amen. So inasema ya kwamba for reproof. The word reproof inamaanisha nini? For correction inamaanisha nini? For instruction inamaanisha nini? In righteous. Wacha reproof, correction na instruction iwe kwa righteousness. Sawa sawa. Lakini ukionya mtu in righteousness, ukicorrect mtu anakwambia upasi anajifanyanga anajua mazi. Ama pasi wa Kanairo wajifanyanga wajuaji. Praise the Lord. So mazee huyo jamaa
kwa sababu hataki kusikia, naye roho anaanza kumwondokea polepole. Ndio anasema utukufu wa Mungu umemwondokea Eli na kwa nyumba yake. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Anasema kwani hiyo ndio kanisa pekee yake? Kanisa kama bati ndio, na mimi nimepanda kiwango. Na ulisahau juzi ulikuwa unalia machozi hapo ukisema una kazi. Na unajua nimekuja kuona wokovu ya mtu ako na shida inakuanga tachi. Mtu ana kazi. Mtu amekaa bila kuolewa na unamwambia bado anaweza olewa. Amen. Hallelujah. Mtu wako kuwa na simu alikuwa na yakabambe na akanunua touch screen. Na ameokoka. Alafu unamletea mambo yako ya kujua. Si nikwambia siku nyingine anasema nasikia kukudelete. Amen. Yaani anaongoza tu na roho ya kukudelete bure kwa sababu ako na touch screen. Praise the Lord. Amen. Anasahau hapo, apostle niombe sina kazi. Anakuja kila wakati naekelea mikono. Acha apate kazi na kamshahara kaongezwe hivi. Ile kibali iende muongoze apate kacheo. Hatutaona mahali pa kukaa. Amen. Hata ule mtu alikuwa amemkatia. Sasa amechange, anasema mimi si wa klasi yako. Wakati uko na kitu kujua si wa klasi yako. Ati ndio unaua hiyo relationship. Ati unajua apostle nimekuja kujua huyu jamani mzee. Wewe wakati mlikutana au kujua ni mzee? Ati by the way nimekuja kujua ni mzee. Na utaniambia ni roho amekwambia? Hapana, roho ni wa mipango. Amen. Hallelujah. So, hizi ndio zinahitajika. That the man of God may complete thoroughly equipped for every good work. Hiyo ndio kazi ya Bwana. Hata wokovu asomeke na watu kulenye kama barua. Watu wakubali wokovu, wakuje wokovu. Hivyo tu. Amen. Hata kutembea, hata sitaambia watu nimeokoka, lakini watasema, utasikia mtu akiuliza kwani unakuanga pastor? Utasikia watu wakiuliza, kwani wewe unakuanga umeokoka? Attitude yako ni mzuri, unaweza taka kuadapt that attitude. Unajai kutana watu wakwambia hivyo, haujawaambia umeokoka. Ama mtu anakuona unatembea. Unajua suti okay, unaweza itwa pastor juu ya suti. Unajua suti mapastor wanapenda suti, sikwambia. Lakini sasa kuna vile unaweza kaa tunasikia watu wanakula. Ama umenyamaza tu mahali watu wakipiga ushene. Watu waongee, wewe uongee umenyamaza. Wapige story wewe umenyamaza. Usikie ukisema, na wewe kwani pastor? Ama umeokoka. Unajua mtu ameokoka yote anitangwa pastor. Ni kweli? Hawajai, unajua wale watu wajuangi pastor na wokovu. Hizo ni vitu mbili tofauti. Na kwa sababu uliitwa pastor na watu wawili, hata mwingine alikuwa wazimu na hukujua, unaamuka ukifungua kanisa. Amen. Hallelujah. Kuna watu wawili, mmoja alikuwa na kichwa mzuri akakwambia unakaanga pastor. Na mwingine ni wazimu. Amekwambia wewe ni pastor. Kesho unafungua kanisa. Utaitana. Hii ni kazi mazee. Tunakionanga. Amen. Hebu niambia watu wote waniweke kwa WhatsApp hapa kila mtu. Na anajua lazima nitoe. Itatokea wapi? Mudhuru ama nitatokea hapa Ganaro. Amen. Lakini Bwana anatupatia neema. Amen. Huyu ako na nini? Ya kulipa mahali. Hapo umelipo. Haya. Huyu naye ni ya nini? Huyu anataka kwenda wapi? Amerika. Huyu naye anataka kusoma university. Hao watu wote wananiweka kwa WhatsApp. Na wanajua kuna mtu tajiri kama nani? Wanasahau jamaa bado wako na familia. Sasa anakuwa in dilemma. Mchungaji atakaye kuachwa nyuma. Hiyo jijazie. Sawa? Chukua red pen ukimaliza kujaza ufanye nini? Mark. Hallelujah. Praise the Lord. Ukisoma 4, hiyo 2 Timothy 4:1-5 nimalize. 4:1-5. Inasema, I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at his appearing and his kingdom. Sasa anapatiana authority. Sawa, anapea Timothy, Paul anapea Timothy authority. Anampatia mamlaka ya kufanya kazi. So anamwambia kwamba anahapa na Mungu ambao anaishi, Mungu ambao atahukumu, Mungu ambao atatokea katika ufalme wake, ambao atahukumu waliokufa. Yaani anamwambia ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu na mapenzi yake lazima ifanyike. Preach the word. Ambia mtu preach the word. Be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching.
the simple word there, or the profitable word there, it is preach the word. Wachana stories zingine. Praise the Lord. Preach what? Because the word of God, it is what is. It is the one which heals. It is the one which brings solution. When you preach the word by itself, unajua Mungu ametupatia power ya kuponya, lakini without the word of God we cannot heal. Mungu amekupatia uwezo wa kuamini, but outside the word of God you cannot receive what you want. Yes, you have faith, but I told you, wakati yule mwanamke alizunguka kapita, watu wakazuiwa, what alikuwa amekumbatia imani. Yesu Kristo naye alikuwa na nguvu. Wakati power it made the faith of that woman, what happened? Muujiza ukatokea. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Are we together? Amen. Weka wiper. Lakini sikwambia mimi upotie wiper, sawa? Praise the Lord. Nilikuwa nataka unisalimie wale wamelala wafanye nini? Useme hiyo kanisa ni ya wipers. Kuna chama ya wiper? Ama iliisha? Amen. Hallelujah. Alafu inasema ya kwamba in season and out of season. Hapa ndio wahubiri wengi wanakimbilianga. Na hapa ndipo pia Wakristo wengi wanafanya nini? Unasikia kutana na mlevi anaimba nyimbo za kuokoka, na anaimba vizuri. Anaimba hata unaguzwa. Kwa sababu alirudi nyuma akajua kama kifo itampata bado atafanya nini? Atarudi. Yeye hajazoea kukaa in season and out of season. Amen. Hallelujah. So hapa ndio kuna shida hapa. Atinaweza enda hivi, niolewa alafu nirudi. Alafu tufuate ile sheria Paulo inasema wawili wanaweza kaa, bora mmoja hajaokoka na mmoja hajafanya nini? Apostle hujui hata anaweza change Muislamu, hata kuchange. Hujui? Siku hizi niko vile najihisi, nimekula neno. Wacha tuoane tu. Maana siwezi tokea huyo, maana ni muujiza. My friend, ukienda kule kuna zile zinaitwa sheria. Wacha hapo unaambiwa ni grace. Hallelujah. Ni wangapi hapa nimekutana nao? Unajua nyinyi wengine wamekuja hapa juzi. Nimekutana na watu wangapi hapa? Hadi pale Brazil niliona tu nioe tu. Mtu ako sawa. Anioa. Baadaye anakuja hapa tunaanza kutoa mapepo ya zingirimaiti. Praise the Lord. Hapa tu. Si mbali, siongei historia ya mbali hapa. Mwingine akaniambia ameanza kukunywa pombe, maana mavita zile anapigana usiku itapiga kunywe alale. Amen. Hakuna mtu anaweza change mwingine, ni Yesu Kristo ndiye ubadilisha. Amen. Na ukihubiri injili bila nia mbaya, sabidi tu Yesu aonekane. For the time will come when they will not endure sound doctrine. Sini wakati ndio huu. Wakati utakuja ambao watu watakuwa wanataka nini? Mafundisho ya haki na ya kweli. Na ni sasa kizazi cha nyoka kiliotabiriwa. Ni sasa. Sasa vile na watu wanaambiwa watichiwe, wafunzwe neno, hawataki. Lakini ukiambia watu niko na sticker hapa zimeandikwa the chief apostle Dr. Kaloe, the anointed one, the one who speaks with God direct, alafu naiweka pale na nakwambia ni bango uvange. Praise the Lord. Alafu nakuitisha 10,000. Hapo ndio watu wanafanya nini? Panapo mizoga kunao nini? Tai wengi. Am I talking to somebody? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ujai kutana na mtu ana gari na ameweka vifunguo za gari hapa. Kwa sababu kuna ibada aliwekwa ndani yake ya kwamba tafuta vifunguo vya gari ubebange, siku moja utakuwa na nini? Kama una gari, una gari. Kama una nyumba unakaa kwa mwenyewe, wacha kulazimisha kuwa uko na nyumba. Kuna imani nyingine imekufa. Praise the Lord. Hallelujah. Tunahitaji reality. Kama kuna Mungu upeana vitu, unajua hata wewe unataka gari na ujui gari ni ya kazi gani, by the way. Ujui inasaidianga ule ako nayo namna gani. Ujui amenunua kwa purpose gani. Ujui hiyo duka alifungua amesaidikaje. Ni nini anapata? Pengine ni zile vitu zinaibiwa kwa kampuni usiku ndio analetewa. Na unaona stock inaendelea. Unasema ameendelea, wacha nifungue duka. Ujui mbio za mtu anakimbia namna gani. Na wewe unajiingiza pale na wokovu yako. Ukifeli unasema hakuna Mungu. Praise the Lord. Ujaikaa na mtu anachange manguo kila wakati na viatu. Na unataka kukaa naye. Kumbe yeye anaona hapa aoni pale kesho. Ndio kitu ikija kama corona leo, unapata kwamba akipigwa na wewe unapigwa. Hallelujah.
Maana kuna watu hawajui kujinyima. Kila kitu ni haleluya amen. Hakuna haleluya amen. Kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kukula. Kuna wakati wa kila jambo. Praise the Lord. Haleluya. Kwa sababu uliona mtu ameendelea, ukasema nitaingiana naye, hata mimi nitajaribu hiyo. No, you cannot make it. Praise the Lord. Are we talking? Hallelujah. Hallelujah. So the Bible is the book that it teaches us how to live a life pleasing God. It contains commandments from God. But the Bible is not merely a list of rules that we are meant to follow. Si sheria ambazo tu tumeambiwa tufuate, hapana. We need to discern. Ni kitu ambacho tunahitaji ule roho tuanze kutambua. Sawa sawa? We need wisdom. We need proper interpretation and the proper application of the Bible to understand God's will and to do it. Since it is possible to cover every possible situation with any set of rules, we will focus on several general biblical principles that should help us to know God's will, love God's will, and do God's will. Hallelujah. Ni mambo mangapi? Matatu ambao tutafuatilia hapa tukiwa na wewe Jumapili ambao ijayo, tujue ya kwamba ambao kuna kanuni ambazo zitatusaidia kujua mapenzi ya Mungu, na pia tupende mapenzi ya Mungu, na pia tufanye mapenzi ya Mungu. Tujue mapenzi ya Mungu, tupende mapenzi ya Mungu, na tufanye mapenzi ya Mungu. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Ni wangapi wanahitaji kuwa malandlord na malandlady katika dunia hii? Poleni sana, hamuna imani. Wale wako na imani waipokee katika jina la Yesu Kristo. Utaipata ukijua mapenzi ya Mungu na ukifanya mapenzi ya Mungu na ukipenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wangapi wanahitaji uzima wa milele? Hata mimi nahitaji. Praise the Lord. Ukipenda mapenzi ya Mungu, yafanye mapenzi ya Mungu na uyajue mapenzi ya Mungu, itafanyika. Jamii yako kufanikiwa, biashara yako kufanikiwa, maisha ya ndoa yako kuwa mzuri, kila kitu kuwa vizuri, kuendelea vizuri, kuwa na afya, kuwa na mali ya dunia. Maana nasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Ni kwamba tafuteni mapenzi ya Mungu kwanza, na yale mambo mengine ambayo mnahitaji, mwenye ule ufalme anasema ya kwamba and my God shall supply all our needs according to his riches. Hallelujah. Ikumaanisha hajapungukiwa, ako na ule uwezo wa jana, leo na hata milele, maana yeye ni Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Majina yake ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na hata Yakobo. Praise the Lord. Na ndio Mungu ambao ana tofauti ya Myunani na Myahudi. Ana tofauti na watu wa mataifa, so long as watamkubali. Praise the Lord. Huyo Mungu ndio nazungumzia leo. Jua mapenzi yake, penda mapenzi yake, na fanya mapenzi yake. Mambo mengine yote, ukitaka spako ya kuvuta vitu zingine, jua mapenzi ya Jehova, penda mapenzi yake, fanya mapenzi yake. Mambo mengine yote, kama ni afya, kama ni uponyaji, wacha kutabiriwa tu. Kama unahitaji baraka ya maisha yako ambayo ni permanent, jua mapenzi yake, fanya mapenzi yake, na uipende mapenzi yake. That's all. Inua mikono yako, sema the Bible is the will of God. Sema the Bible is the will of God. Pigia Yesu makofi. Simama kwa miguu yako. Amen. How many people are blessed now as we talk? Me too, I'm blessed. Hallelujah. Amen and amen. Whenever you're watching us all over the world, I bless you. Just understand this. Know the will of God, love the will of God, and do the will of God. Become a doer of the word of God. That's all. You don't need a prophecy for you to be blessed. No. You need to become a doer of the word of God. Then all other things will be attracted by your action and attitude and motive. In Jesus' mighty name. I bless your home. I bless your business. I bless your life. I bless your kids. I bless all and everything. Whatever you may be, may the word of God become life and fruitful to your life. In Jesus' mighty name. You know, we call it God too.